Gishu wakiongozwa na Gavana Jonathan Bii sasa wameahidi haki kwa waathiriwa wa sakata ya masomo nchini Finland na hata ile ya ulaghai wa uajiri. Kwenye kikao cha pamoja na viongozi wengine wa kisiasa, Gavana Bii ametoa hakikisho la haki ya uchunguzi huo kwa sababu yaliyowakumba baadhi, kwa masaibu yaliyowakumba baadhi ya wazazi, wanafunzi na hata vijana. Students who are already in the program, they should continue. Those students who have paid fees, whose parents have paid fees, and at the same time their visas have been processed, they should continue studying.